Tunaomba Bwana ukatuhudumia wanao, tuhudumia watoto wako Bwana, tuhudumia watoto wako Jehova Shama, kwa uweza wako na nguvu zako Mfalme. Heshima na utukufu ni kwako Bwana, kwa kuwa wewe ndiwe mwalimu wetu, na wewe Mfalme unasema kwamba ndiwe Mungu wa Israeli ambaye unatuazia watoto wako mema, na vile vile Mfalme utuongozae katika njia ambayo itatupatia faida Bwana, katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Mfalme, katika njia iliyo sahihi Bwana utatuongoza, na kupitia neno lako ili najua njia sahihi tutaijua na tutaifahamu Mfalme, nawe utatuongoza salama na tutafika salama kwa nguvu zako Bwana na uweza wako, nikiamini Bwana utakuwa pamoja na huyo mama, baba, kaka, dada popote aliko Bwana. Uwepo wako Bwana ukamfunike na nguvu zako Baba zika upande wako Jehova Shama, asiwepo adui wa kuziba masikio yake na ufahamu wake Jehova, asiweze kuelewa na kutambua kila ambacho umekusudia kunena naye. Ninakataa kila mipango yote na mikakati yote ambayo adui shetani ameipanga juu ya watu wako, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo nantele hai. Bali Bwana, neno hili ambalo Bwana umekusudia kulisikia, umekusudia Bwana walisikie, likawe mbegu njema ndani yao, liweze kuzaa matunda, nayo matunda yaweze kukaa, matunda yaweze kuwa faida na utukufu mbele zako Bwana, kupitia uweza wa jina lako takatifu lenye nguvu, nikiamini Bwana, kwa kuwa ndivyo ilivyokuwa sasa na jinsi ambavyo tumeomba. Na wewe Bwana tunaamini utatenda zaidi, kwa kuwa sehemu yetu ni kuomba na kutenda ni kwako Jehova Shama. Na wewe Mungu umesema sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako Baba sio mfupi hata siweze kuokoa. Tunaamini Bwana utafanya kwa ukubwa, kwa kuwa Baba tunakupenda, nawe Mfalme unatupenda, kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Yes. Sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tuko tayari Bwana kusikia maagizo yako ambayo Mungu umekusudia tuyapate asubuhi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe hongera wewe ambao umepata neema na kibali ya kuweza kuona tena siku ya leo. Tuna kila sababu ya kuminua Bwana na kumshukuru Mungu aliye hai. Ni hakika ni kwa neema yake na kwa nguvu zake. Napenda kukaribisha popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho Roho Mtakatifu ametuongoza tukifanya, na ametuwezesha tena tuwe hapa wakati na muda huu. Ukumbuke ujumbe wetu ambao tulianza nao unasema, kimbilia kwa Mungu hautaaibika. Sasa leo tutasogea kidogo, tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Naomba unitegee sikio lako, na Roho Mtakatifu atazungumza na wewe vitu vizuri leo. Sikia kwa makini. Isaya sura ya 8 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nami. Bwana Yesu asiwe sana. Ni nabii Isaya huyu akiwa anazungumza vitu hivi ambavyo amepewa na Mungu aviseme kwa ajili ya taifa la Bwana. Tunapozungumzia habari ya kumkimbilia Bwana, mara yake tulisema uko karibu na Mungu ama uko upande wa Mungu. Priority yako ya kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo tunaweza tukayangalia hapa ambayo tunaweza kuyapata endapo tutamkimbilia Mungu aliye hai, endapo Bwana tutamfanya awe kimbilio letu.
Pointi ya kwanza tunaweza kusema ya kwamba ukimkimbilia Bwana au ukiwa pamoja na Mungu, watafanya mashauri na vikao vibaya kukuhusu, lakini havitakuwa na msaada kwao. Ukimfanya Bwana awe kimbilio la maisha yako, kuna watu au kuna adui atakaa chini na kupanga mashauri na kuweka vikao. Atasema maneno, atanuiza maneno, lakini manuio yao pamoja na vikao vyao havitakuwa na msaada kwao juu ya yale ambao wamekusudia, juu yale ambao wamekusudia kukuhusu wewe, juu yale ambao wamepanga kukuhusu wewe. Hayatakuwa na nguvu kwako na wala hayatapata nafasi. Na si ya kwamba wewe ni mtakatifu sana, no. Na sio kwamba wewe ni mzuri sana, na sio kwamba wewe umefanya mambo ya kumpendeza Mungu sana, no. Bali kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe. Wataweka vikao vyao, wataweka mikakati ya kuharibu maisha yako, ya kuharibu ndoa zako, ya kuharibu familia yako, ya kuharibu kazi zako. Lakini nataka nikwambia kwamba mipango yote ambayo utaipanga haitakuwa na msaada, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ndio maana katika Isaya hii anasema, fanyeni shauri, pangeni, yani fanyeni lolote ambalo mnataka kulifanya, nalo litabadilika tu. Litabatilika, litakuwa batili. Na anasema semeni neno lolote ambalo mnaona linaweza kuharibu maisha yangu, lakini halitasimama, kwa sababu Bwana yu pamoja nami, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Bwana yuko pamoja nasi, watoto wa Mungu. Endapo ukamfanya yeye akawa kimbilio lako, atakuwa pamoja na wewe unapotoka, atakuwa pamoja na wewe unapoingia, atakuwa pamoja na wewe kila mahali. Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe, kila litakaloinuka kukuhusu wewe halitakuwa na nguvu, halitakuwa na msaada kwako, wala halitakuwa na msaada kwao. Halitasimama kuharibu maisha yako, halitasimama kukuvuruga au kuvuruga mahusiano yako na Mungu, kitu ambacho hakitawezekana, kwa sababu Bwana umemfanya kuwa kimbilio lako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie pointi nyingine. Ukimkimbilia Mungu, kuna watu wengi watakuwa nyuma yako kukufuata au kufuata mwelekeo wako, kwa sababu ndiko kwenye salama. Bwana Yesu asiwe sana. Kuna watu watakufuata nyuma yako wakiwa na hakika ya kwamba kwako ndio kuna usalama. Mtu hawezi kukufuata nyuma yako endapo anajua mbele yako kuna hatari. Watu wanafuata vitu au wanawafuata watu kwa sababu wanaona kuna msaada kule. Bwana Yesu asiwe sana. Sasa kuna wewe ambaye umeokoka na umemjua Kristo, bado haujamfanya Kristo kwa kimbilio lako. Ujue ya kwamba kabisa ni moja ya sababu ya wengine pia kushindwa kumkimbilia Mungu naye mwabudu, kwa sababu wewe mwenyewe hujamfanya kwa kimbilio lako. Bwana Yesu asiwe sana. Hawezi kumwambia mtu mwingine kwamba mkimbilie Bwana wakati wewe mwenyewe haujamkimbilia. Unaponiambia kwamba fuata njia hii kuna salama, maana yake na wewe unaipita hiyo njia. Hawezi kuniambia nifuate njia hii alafu wewe uko na njia nyingine. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kweli na Mungu anaweza akatumia mtu yoyote. Mtumishi wa Mungu nikamsikia jana akasema ya kwamba kuna mwalimu alifundisha neno la Mungu, hajaokoka huyo mwalimu. Bwana Yesu asiwe sana. Hajaokoka huyo mwalimu, akafundisha kitu cha kimungu mpaka ikatokea mwanafunzi wake akaelewa, akaamua okoke. Akamfuata mwalimu. Wale ambao mnamfuatilia mwalimu Akashege alikisema hiki kitu. Akamfuata yule mwalimu wake, akamwambia, mwalimu, ulichokizungumza kimeniingia moyoni, nataka uniongoze sala toba na mimi niokoke. Yule mwalimu aliyosema mwenyewe sijaokoka, wafuate watu waliookoka wakuongoze vizuri. Bwana Yesu asiwe sana. Akaanza kusema mwalimu ya kwamba tuangalie tusije tukawa daraja kwa wengine alafu sisi tukaachwa, alafu tukawa watu wa kukataliwa. Ndicho alichokizungumza. Bwana Yesu asiwe sana. Leo hii Wakristo aina hii ni wengi sana, ambao wanakuambia njoo kwa Yesu kuna raha, njoo kwa Yesu utapata uzima, acha dhambi, Mungu atakuwa pamoja na, wakati wao wenyewe wanafanya dhambi. Kinachotokea ni nini? Siku ya mwisho, wewe ambaye amekwambia uache na ukaacha utaenda mbinguni, yeye ambaye alisema kwamba uache alafu yeye anaendelea kufanya, ataachwa, atakataliwa na Baba. Baba atamwambia sikujui, I don't know you.
I don't know you. Umetoka wapi? Sikufahamu, sikujui. Kwa sababu gani? Waliambia wengine wamkimbilie Mungu, wakati wao hawajamfanya kuwa Mungu kuwa kimbilio lao. Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye unamjua Kristo, unamfahamu Kristo, sikiliza nikwambie, mfanye kuwa Bwana awe kimbilio lako. Mfanye Mungu awe kimbilio lako, ili watu unapoambia kweli, basi tumkimbilie Bwana, tunaenda pamoja. Na tukienda pamoja, manake tunakuwa salama wote. Usifanye watu wawe kimbilio lako, umfanye Mungu awe kimbilio lako katika kila hatua ambayo unapita, katika kila njia ambayo unapita, katika kazi ambayo unaifanya, katika huduma ulio nayo. Mfanye Bwana awe kimbilio lako.